bring information to the accused persons, and that has been done. Since all the five accused have their private and public, let's stick to it. Advocate, this court will not make an order for appointment of a pro bono advocate. The accused person shall be escorted to Chuka Referral Hospital for undergo medical assessment and report arrived before court. Mention will be on 18th of April 2023. Further orders are that all the five accused persons shall be remanded at Kafama, that's Chuka DK prison in Kafama, pending plea on 18th of April 2023 before the judge. Accused person be detained at Katwani police station for security reasons. Kiongozi wa mashtaka anasema angetaka mkuu held ama mweke kaduana GK prison kwa sababu ya usalama wenu. He also prayed for another for mental assessment for all the five. Na pia naomba mpeleke hospitali muweze kupimwa hali yenu ya kiakili na daktari atoe ripoti yake. For the taking of the plea. Kwa kujiandaa kwa kusomewa mashtaka yenu haiko. Jaji Kinyanjui Kiora for Fili, Wilfred Kereni Nkai, Chio watatu, Jameson Musioka Nkai, wanne, Newton Mutweli, watano. Mashtaka ambayo tatua na wakabidi High Court ni mashtaka ya mauaji kinyume cha sheria, section 203, kisomwa na 204, Penal Code Cap 63, Laws of Kenya. Maelezo ikiwa tarehe 18 March 2023, Robati Road, ambayo iko Robati Village, Igamba Ngombe Sub County, Tharaka Nithi, kwa pamoja na mwingine aliko mbele ya koti, mulimuua Daniel Mutembei Ngai. Sitarajii mkubali ama mkatae. Tutasomewa High Court, ndio mtakubali ama mkatae. Hayo ndio mashtaka yatakuwa yanawakabili High Court.